Kusani siosinde kuikumbila nkwatani ya Kenya Kwanza, vala chama cha paka na Pamoja Africa Alliance, kiweta kana kiyiitikila kuvunzya chama ki, na kulika nthini wa chama kana nkwatani ya UDA, uni kumana na ukulyo wake muandiki munene wa chama cha UDA Cleophas Malala. Chama ki kiweta ata kiuthukuma na Kenya Kwanza kumana na wiwano wona mayiitikila kuvunzya chama cho, nikwithiwa kina ndto nene kui Kenya Kwanza, Maitha, easya kana ki Kenya kana ki Kenya Kwanza ikwendekethya nikyavitukiwe ni ivinda nilivotiumba nituniwe Angelina Mose Lucas Maitha na ule ni muandiki munene Kyamani cha Pamoja African Alliance kana pa nukweta kana kusevu kwa chama ki kwa iku sisi ambe inde tima ndo ni maku mkwata mba musumbili ya mduto eweka inde ni kuikithia kana ni maku wa TV la kivyoka nyondhini wa selikali nene na mimi nimewambia kabisa malengo yetu manake wale wanataka tufunje vyama ni kwa sababu ya next general election tuwe chama kimoja kikubwa. Then after that, so what? Sisi malengo yetu ni beyond the next elections. Nimewambia uchaguzi unaokuja, tukipata viti 15 kuendelea, beyond tutaketi kwa succession table yule atakayemrithi Ruto, tutaongea naye direct. Na kama tutavunja chama, tutafika kwa hiyo meza. Kwa hivyo ni wawe atakana mayiti kilano na vanini na uneni wa muandiki munene chama ni cha UDA Cleophas Malala wa kuvalani kwa siyama ila sindhini wangwati ni ya Kenya Kwanza na kukwata mba uchama cha UDA wa atakana ni makuende ya kumukwata mba umusunguili ya mruto na kavinda ni kausa kuwa ni wa mwaka wangilili miongwali na muonza wa avika malea kuiwa na makaa viki ya kuthima na vinya. Kwa hivyo sisi hatuvunji chama lakini tutendelea kuunga mkono rais na chama chake kama coalition government. It should be so clarified. Hatutavunja chama. Lakini tuko kwa muungano, tunamuunga mkono mheshimiwa rais na serikali yake, lakini wakati wa kura ukifika tutaketi kama ndugu. Option yetu sisi tunawaambia nyinyi na sisi ni wamoja. Kwa nini tutete huko chini? Si nyinyi mshike kwenu na sisi tushike kwetu tuje Nairobi tushikane. Wakikataa tutawaambia twendeni uwanja ni mmoja, vaini viatu sisi tuvae, watu wetu sisi wametia paa kwa mioyo, wafanye vile watafanya, lakini mukifika kwa debe lifanye nini? Iongee. Na litaongea chama gani? Chapa. Wanawivu mwanaharakati wa maunduma kisiasa vandhi ya Kenya Maimuna Mwidau ni wameenda kalima kaunti ya Kisiwani kukwata mbao na kuiandikithia na chama kichapa ni kana kivikie kuya na aiweta kana ini nzia mwaya maendeo kukwati kana ile mbetani yi. Tutakapopigia chama chetu kura na ufadhili utakuja na ile appointment mnaoitaka nyinyi sasa ndipo itakapokuja. Ikiwa hamuna share nyinyi serikalini, utazungumza na nani? Utampeleka nani akazungumze na Ruto na hana ufuasi? Hilo nawafundisha. Mimi mwenyewe ni mwalimu, chuo kikuu nasomesha. Tena nasomesha siasa. Kwa hiyo siasa nguvu yako ni kura yako. Mpwani lazima tuelewe hilo. Nguvu yako ni kura yako na pale utakapoipiga ndipo nguvu itakapokuja. Kwa hivyo hata hapa wasipokubali kwamba sisi we take cover on their behalf kama pa basi tutawaambia kujeni kwa ground tugawanye lakini pa will carry the order of the day in majority seats in Coast Province. That is what we need and that is the way to go and that is where we shall go. Chama kina kila cha Safe ni speaker wa mbunge ya Senate Amazon Jeffa Kingi kina ayumbe asakuwa atatu na ma MC ya kumi na dhanza tundhini wa mbunge si akaunti ya Kilifi Kwale na Taita Taveta. Gilivote ya vilingi wa Mauvo kuma akaunti ni Mambasa nita wa Angelina Musee.